Hujambo mtazamaji kwa kipindi chetu hiki cha uchambuzi wa Biblia. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda na haujangojea tu kukitazama, unajua faida yake. Na jioni ya leo tunakukaribisha ili ukajumuike pamoja nasi ili tukahusike katika kazi hii. Lakini pakubwa kipindi hiki kikawe cha manufaa kwetu wote. Kabla ni tuanze kipindi chetu, nikubali tu nimlete mwalimu wetu Dan utufungulie kwa ombi. Nashukuru. Basi tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba yetu ishie mahala pa juu, sifa na shukrani zikurudie wewe. Umeridhia tena tukakutanika tena kama wana wako, wana ambao wakufanyia kazi, tuweze kuelimisha wenzio wetu ambao wako katika dunia. Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu aende kutunongonozea katika njia ile ya imani, tukaweze kumkubali Yesu Kristo maishani na tukaweze kugeuzwa kuwa kama yeye. Basi tunaomba uwepo wako uwe nasi hapa mpaka tamati, uwe mkufunzi wetu. Haya machache tunaomba kupitia Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amina. Asante sana mwalimu. Mtazamaji, niwalete kwenu walimu, na nianze na mwalimu wetu Richard Ouko. Mwalimu karibu. Ouko, sio Ouko. Richard Ouko, mzee wetu, karibu kwenye kipindi. Ujambo mtazamaji, tuendelee kukumbuka pasipo kusahau. Amina. Ndio mada yetu ya siku ya leo. Tukumbuke wala tusije tukasahau. Pia tunaye mwalimu wetu kijana ambaye ni kijana yangu huyo ambaye anaitwa Danonek. Mwalimu, karibu kwenye kipindi. Nashukuru sana mwalimu. Basi mpendwa mtazamaji, kuungana nasi tena siku hii ya leo. Wacha tumtukuze Yesu Kristo na jina lake lipate kusifiwa. Amina. Alafu pia tuna mwalimu wetu. Wewe nafikiri ni mzee wa zamani kwenye hiki kipindi. Mwalimu wetu Eric. Niseme yote ama niseme nusu? Ongaga Onyanja. Eric Ongaga Onyanja. Mwalimu karibu. Asante. Basi mahala popote pale ulipo, karibu ili kwamba kwa pamoja tusafiri katika maandiko matakatifu na tutambue muhimu wa kukumbuka. Amina. Sasa walimu, mimi ni Peter Sitati. Walimu, najua mambo haya tunapoyasoma, saa zingine unakuta unashangaa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ndio kunapatikana injili. Unapatikana mambo makubwa ya ajabu. Unajua tunaponena na watu, unajua sisi ni tofauti, sisi watatu. Lakini unajua mwalimu Eric ni real journalist, so anapoongea hapa ni hii ndio kazi yake. Sasa lakini pakubwa tuelewe hivi, unajua hata kama tunaongea vipi, lakini unakuta kwamba mambo haya tunayoyaongea yanakupiga mshipa wewe mwenyewe. Yanakugusa. Unajua nimesema hivyo kwa sababu unajua saa zingine mtangazaji wa kawaida huenda akatangaza tu. Lakini yale anayotangaza hayamhusu yeye. Lakini sisi tunapohubiri unakuta kwamba mambo haya, unajua unasema kwamba neno la Mungu linakata kuwili. Linakukata wewe unayetoa na linakata yule ambaye anasikiza, anapokea ndio. Sasa leo tumeambiwa tukumbuke tusije tukafanya nini? Tukasahau. Mwalimu Eric, tumepewa Kumbukumbu la Torati 9:7 ambayo inasema kumbuka wala usisahau. Alafu anasema usisahau vile ulivyomfanya Mungu. Endelea mwalimu. Asante mwalimu. Inasema kwamba tukumbuke wala tusije tukasahau. Ndio. Lakini aishi pale nasema kwamba tusije tukamkosa ama tukamtendea Mungu kama tulivyotenda wakati ule. Hasa inapaswa hapo tujiulize maswali kadhaa. Swali la kwanza maybe ni kwamba tulimtendeaje ama wana wa Israeli walimtendeaje? Ni nini kilifanyika? Kipichi walichokitenda. Kiasi kwamba lazima tukumbushwe ni kwamba Mungu alikuwa amewapa maonyo. Ndiyo. Mungu alikuwa amewapa dira ya kuongoza kwa ajili ya nchi mpya ambayo ungepata kuirithi. Na hii dira ni ipi? Kwa kiduchu tu ni kwamba walipaswa wakome kabisa kwa kuabudu miungu. Lakini kana kwamba itoshi ni kwamba pia mibaraka ingewaandama. Lakini baada ya mibaraka kuandama, unawezekana wakashiba. Hasa wakishiba, wakumbuke Mungu aliyewatoa nchi ile ya utumwani. Wasije wakamsahau. Swali nauliza, unajua umetaja moja kwamba wakumbuke vile Mungu aliwatoa. Mwalimu Dan, sisi tunawezaje kumbuka
ama sisi katika maisha yetu kuna kitu cha kukumbuka kama vile wana Israeli waliambiwa kumbuka. Ai, swali nzuri hilo mwalimu. Basi hapa hivyo acha nikulete nyuma tena kidogo kwamba ilimchukua Mungu ama Yesu Kristo siku moja tu kuondoa wana Israeli wapi? Misri. Lakini ilimchukua miaka ngapi? 40 kuondoa Umisri ndani yao. Ndani yao. Waona? Sasa pale hivyo inaonyesha kwamba Mungu anataka sana tukumbuke. Ilikuwa mada yetu iliyopita sasa. Endelea mwalimu. Nashukuru. Basi hapo Mwenyezi Mungu anataka sana tukumbuke kwamba aliitia yani juhudi yake mingi sana kuwakomboa pasipo wao wana Israeli wenyewe kufanya kitu yoyote. Waona? Pale yani ni kama saa hii tutotu mfano. Waona kitu kama bidhaa ikienda kutengenezwa nini kwenye factory. Inakuanga tu kitu kidogo hivi kama maziwa inakuanga ile maziwa labda ya ng'ombe tu pale mtaani. Lakini pale ikipelekwa factory lazima sasa makaratasi ziingie ndani, lazima makemikali ziingie ndani. Waona? Sasa pale hivyo wale watu wa factory wataongeza vitu mingi sana kwa hiyo maziwa. Vile vile pia Mwenyezi Mungu aliongeza vitu mingi kwa nini? Kwa wale wana wa Israeli pale wakiwa wapi? Wakiwa nchi ya utumwani, akawaleta mpaka katika nchi ambayo alikuwa muahidi. Waona? Sasa Mwenyezi Mungu hataki pale ile juhudi yake yote ambayo alitenda ikatupiliwa mbali tu. Ndio. Waona? Hata shuleni mwalimu akitufunza lazima atuletee jaribio ili kufanya nini? Ili tusije tukasahau ile ambacho tumefanya nini? Tumesoma ama tumefunzwa. Mwalimu kuongezea tu kwao, mwalimu Richard nakuta. Nafikiri kuna mambo yalitendeka Misri ambayo hata ukiwa wazimu utakumbuka. Nafikiri. Pengine ututajie tu baadhi. Mwalimu, tunapata wahusika wawili. Wahusika wawili wako na sifa mawili tofauti. Ndio. Mhusika wa kwanza ni Mungu Muumba. Wahusika wa pili ni Waisraeli. Waisraeli. Tunapata kwamba Mungu ametimiza na kuhifadhi ahadi ya kwa Israeli. Anadhibirika wazi kwamba ni Mungu wa upendo. Mungu ambaye anajali maslahi. Ni Mungu ambaye anatimiza ahadi zake bila kukaidi ahadi zake. Wahusika wa pili ni Waisraeli ambao fungu kuu inatuambia kwamba walizidi na tabia zao za kuwa wakaidi. Kweli. Na watu ambao walikuwa hawana subira na hakika walikuwa wasumbufu. Kwa hivyo wanakumbushwa leo kwamba mkumbuke jinsi ambavyo mmekuwa wasumbufu. Na kumkumbusha sababu Mungu ametembea nanyi kutoka kule. Hivyo basi kumbukumbu hili ni changamoto kwao kwamba laiti wangebadilika. Sasa mwalimu, hapo ndio nilikuwa nauliza swali. Kumbukumbu hilo ni nini haswa sisi kama tuliosoma pengine baadaye? Ni nini tunaweza kukumbusha hata mtazamaji vile Mungu alifanyia Waisraeli? Wajua maisha ya Waisraeli huenda ni historia. Lakini tunapoisoma tuibinafsisha katika maisha yetu kama ubinafsi. Ndipo mada sema kwamba kumbuka usisahau. Haijumuishi kwamba tukumbuke tusisahau. Japo ilikuwa ni ukabila. Lakini jambo ambalo inafaa tukumbuke zaidi ni kwamba Mungu ametoa mbali katika maisha ya dhambi tulikokuwa, amesafiri nasi kutoka shambani mwa Edeni. Chini ya bawa wa wazee ambao walikuwa kwanza Adamu na Hawa. Hakika huenda Yesu angestahili kufa kuja. Lakini kwa sababu ya ukaidi wa mwanadamu, ikabidi historia ijirudie mpaka ikafike kwa papa Yesu akaja akafa msalabani. Mwalimu Eric, unajua mwalimu Richard anani hepa hepa. Sasa nijibie hilo swali. Ni kwamba ni kipi alichokifanya kiasi kwamba lazima hawa watu wapate kukumbuka? Ni kwamba kwa mjibu wa maandiko matakatifu vinasema kwamba aliwaleta kwa mkono wake ulionyooka. Jambo la kwanza. Lakini la pili, kumbuka alivyowaua wale wana wa Misri. Yote alitenda kwa ajili wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza ndio tena wa kiume. Ni kwamba yote ilikuwa ni muujiza, niuite hivyo tu, kwa ajili ya kuleta wana wa Israeli kutoka nchi ile utumwani hadi pale nchi ile ya ahadi. Lakini mwalimu, itoshi. Pale jangwani, unajua, anawaambia kumbuka, wakakosa maji. Walipokosa maji, kipi kilichotokea? Hata Musa akapewa maelezo na akayakiuka. Alipokiuka, badala ya kusema na mwamba, akagonga mwamba. Ni ikamletea shida. Ni ikamletea tabu. Katika juma lililopita tuliona haya mambo, ikamletea tabu. Kwa hivyo ni kwamba akawapatia maji.
lakini kana kwamba itoshi tena, anawapatia tamaa na chakula ambacho ni cha malaika. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni kwamba wanaambiwa wakumbuke hayo yote. Na walikuwa utumwani, Mungu amewatoa. Hayo maneno mwalimu. Ndio. Kusema ukweli, matukio kama hayo ni nani anaweza sahau? Mwalimu, ni nani anaweza kusahau kwa uhalisia? Pengine nirudi kwa mwalimu, kwa mwalimu Richard. Katika maisha yetu kuna vitu tunaweza sema siwezi sahau. Ni kweli kunayo. Kwa unapokumbuka ulikokuwa na uliko leo. Hakika hiyo mwanya itakumbusha yaliyotendeka katika mwanya huo. Kweli. Na hakika huwezi kusahau. Ndipo anapokumbushwa kwamba Mungu aliwatoa katika mkono wa kunyosha, katika miujiza makuu, na hakika kwa matendo makuu, neema kubwa ambayo hakika haiwezi kusahaulika. Kwa sababu yalikuwa ni tukio ambao wanaulizwa ni nani angeweza kufanya mambo kama haya isipokuwa Mungu tu mpaji. Aliye na uwezo ambao hauna mtu. Kweli kweli. Mwalimu Dan. Tunaambiwa kwamba unajua, unakumbuka wana wa Israeli, ukisoma katika Mwanzo 6 inasema kwamba watu walipoongezeka duniani, wana wa Mungu, yani uzao wa Seti, wakaona wasichana wa watu uzao wa Kaini na Lameki, wakaona wasichana huko ni wazuri, wakaenda wakaoa. Mungu akakasirika akamwambia Musa, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Alafu akasema hata siku zake sasa zitakuwa 120. Kumbuka kwamba baada ya kina Adamu walikuwa naishi 900 na ilipokuja wakati kina Lameki wakaua mtu, Kaina akaua mtu, ikakuja 415 na hapo 415, na kumbuka zilikuwa zinafika hapo tu. Wakati watoto wa Mungu walioa nje ya kanisa, tuweke ukweli, wakati watu wa kanisa ya kweli walioa nje ikakuja 120. Alafu Mungu akapanguza dunia na maji. Sasa mbona tunaambiwa kumbuka upinde? Swa dakta sana mwalimu. Basi hapa upinde, nataka kwanza tujue inaashiria nini. Kweli. Kwanza hapa upinde, ukisoma katika maandiko takatifu katika sura ya Mwanzo 9, Mungu anaitoa upinde kama ishara ya agano yake na ulimwengu. Kweli. Kwamba hata tena iharibu dunia kwa maji. Waona? Sasa pia hapo lakini ataikaranga kwa moto. Ataikaranga sasa kwa moto. Wacha maji. Maji ilikuwa tu ya kuosha. Ni kama sukuma unaosha alafu uingize kwa moto. Endelea mwalimu. Sasa hapa Mungu anakuja mpaka kwa wana wa Israeli. Anataka kuwakumbusha nini? Anataka kuwakumbusha agano ile la kale. Kwamba usijaribu kusahau ile ambayo tulikuwa tumeagana pale mwanzoni. Waona kama saa hii, wacha nikupe mfano halisi. Bibi na bwana. Ndio. Mkiwa pale madhabahuni mkichukua vows. Inakuwa ni agano muandikisha. Inatukiaje tena mkishaenda mwaka 2, 3, 4 chukizo tu moja tu inakufanyani unasahau ile agano ambayo ulikuwa umeitengeza pale nyuma. Ni swali tu. Kweli. Jiulize na ujijibu. Lakini pale Mungu anataka sana tusisahau ile agano ambayo alileta katika ishara ya pale katika mlima wa Sinai. Pale ambapo alishuka akanena yeye mwenyewe kwa wana wa Israeli. Pale ambapo alikuwa amemkwaza sana Musa, akamwambia inakuwaje ni kama ni wewe tu? Kwani mdomo ni yako pekee? Inakuwaje tu ni kama wewe ndio uweza enda zungumza? Hata pia siri nataka kumzungumzia nani? Huyu Mwenyezi Mungu. Mwalimu Eric, nataka tubandike kitu kwa maneno kijana anasema, maneno asante mazuri. Tunakuta kwamba huu upinde ni ishara ya kitu. Ingawa ni ishara kwamba Mungu hata ni uwa watu tena kwa maji. Lakini naona kama pia ni ishara ya rehema zake. Kwamba hana haraka na kumuua mtu. Endelea mwalimu. Asante mwalimu. Ni kwamba unajua tuliposoma kitabu kile cha Zaburi. Sura yake ni 77. Na aya yake naamini ni ya 11. Inasema kwamba tuyakumbuke matendo na maajabu ya Mwenyezi Mungu ya kale. Lakini sasa tuje katika swala ambalo umepata kuliuliza mwalimu. Ni kwamba Mungu amesema hawezi kushindana na mwanadamu. Kwa sababu yeye ni nyama tu. Amefikia pale. Lakini ametoa upinde ishara kwamba hawezi kuharibu. Kweli. Na anapotoa upinde kwamba hawezi kuharibu tena wanadamu ama nchi ama sayari hii ya dunia kupitia kwa maji. Ndio.
Mwalimu, inafika kipindi ambapo sasa watu wanakosa kuamini. Sitaki nifike pale, lakini hatimaye wanakuja kujenga mnara. Ili kwamba mfikie nani? Mungu. Sasa hapo ni Mwanzo 11 pale. Ndio. Lakini mwalimu wangu, tukirudi kwenye swali, ni kwamba sasa ni kipi hicho ambacho Mungu alikuwa anataka watu wa Mwenyezi Mungu wasome? Kuna mambo matatu. Endelea. Jambo la kwanza mwalimu ni kwamba ni ishara ya upendo. Umesema kwamba chukui mbio sana, harakishi sana kwa ajili ya kuwaua. Unajua nasi Mungu ametuvumilia sana. Ametuvumilia sisi wa dhambi. Ni upendo kwamba tusije tukapotea. La kwanza hilo. Lakini pili anaonesha hukumu. Unajua watu wajajua kwamba tunaangazia ukweli unaopatikana, the present truth. Ukweli unaopatikana katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Tena kulikuwa na hukumu. Gharika pia ilikuwa ni kwamba ni hukumu kwa watu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Lakini Nuhu anapata rehema machoni pa nani? Pa Mungu. Mwalimu, jambo la tatu sasa, nimeshaonesha upendo pale, nimeonesha hukumu ya Mwenyezi Mungu, lakini harakishe kwa ajili ya kwa hukumu. Kwele. Anawapa nafasi vile mimi na wewe tumepewa nini? Nafasi. Lakini jambo la tatu linaashiria kwamba mambo ya maneno ya Mwenyezi Mungu ni hakika. Amina. Yesu kigeugeu. Ni kwamba anaposema hichi ndicho kitakachotokea, hapana mashaka. Amina. Ndicho hicho kitakachotokea. Wow. Mwalimu Richard. Unajua kuna maneno mengine unasikia una inakuhit, lakini kuna point nataka itokee hapa. Kwamba kuna wakati ambapo mwanadamu anafikisha Mungu kwa ukuta. Mungu hana njia nyingine, sasa avuke, lazima avuke na endelea mara. Unajua kisa cha gharika ilikuwa ni mwamko mpya wa kizazi. Kwa sababu hakika dhambi iliangamiza dunia nzima. Kweli. kupitia hasira ambayo Mungu alikuwa nayo. Kwa hivyo Mungu alifika ukutani, unavyosema. Hakuwa na jambo lote lile ila tu kuangamiza. Manake kima na mawazo mwanadamu ilikuwa imefika upeo wa kubishana nani? Na Mungu. Lakini Mungu anakumbuka mwanadamu aliyemboka mfano wake. Anakumbuka ule upendo kwamba je, nitamwangamiza kiasi kwamba asiweze kuishi tena? Akarudi tena. Kwa hivyo upinde wa mvua inakuwa ni ishara tumaini. Amina. Ishara ya kitu ambacho kinaanza tena. Mungu daima ako nasi, angependa tuanze tena. Japo tumefika mwisho, hakika angali nasi. Jambo la pili kwamba ningependa nikuseme kwamba upinde ni ishara onyo kuu ambayo Mungu anatupatia. Tunapolitazama, tutazama ni kwa nini nilikuja. Ilikuja kwa sababu tulianguka. Na mwisho ni kwamba hii ni ishara kwamba Mungu alifanya tendo kuu la kutufikiria tena. Kwa hivyo lengo kuu la Mungu kwetu ni kwamba sisi inachofaa tufanye ni kwamba tumuamini. Biblia iko na ahadi nyingi. Hakika ahadi ya upinde ni thibitisho tosha kwamba atatimiza ahadi zingine ambazo ameahidi. Amina. Mwalimu Dan, kuna jambo lingine tena nitaka kubandika. Inawezekana sisi tukavuka mipaka hata kwa maisha ya leo. So dakta sana, swali nzuri hilo. Basi hapa kwa njia ya kuishi kwa binadamu inaonekana wazi kuanzia mwanzo hadi sasa hivi ambapo tunaishi. Kwamba kusahau na kukumbuka ni vitu ambazo ni za kila siku kwa maisha ya binadamu. Kweli. Unajua ukiamka asubuhi lazima ukumbuke kuvaa nguo. Ukiamka usubuhi lazima ukumbuke kuosha uso. Ukiamka lazima usahau kitu fulani. Ukilala lazima ukumesahau kitu fulani. Basi Mwenyezi Mungu anajua vizuri kwamba sisi ni wadhaifu. Na tuna uwezekano kwamba ikafikia mahali tukajua kitu sana, lakini tutakuja tena kuisahau. Ona. Sasa ndio nauliza mwalimu. Hapa hivi sasa hii swali yako. Naona umeanzia mbali. Nataka uende kwa point. Habu ya muda. Aha. Hii swali yako nzuri. Unasema kwamba inakuwaje yani mpaka tunapita mipaka? Inawezekana sisi tunaoishi zama hizi tukavuka mipaka? Kabisa. Inatokeaje? Kama sasa hivi tumepatua ukweli wote kutoka kwa Biblia. Lakini bado utapata tu kuna mtoto wa mjomba. So unajua mjomba nani? Mjomba ni nani? Si wa baba. Si wa baba. Aha. Mjomba hapa na kunongonezea tu anakuambia unajua sana. Hii haitakuangamiza. Ona? Ile pale tunatokea sana ile kitu ambayo inaitwa kupuuza. Najua kuna aya ya Waefeso. Efeso 4 mstari wa 19 nasema kuna watu wamekufa ganzi. Watu wamekufa ganzi. Umepita hata kufikiria. Alafu kuna ingine ya
Mhubiri 7:17 inasema mbona uwe muovu kupindukia hata ufe kabla wakati wako. Sasa inawezekana ufike mahali ambapo Mungu sasa hawezi kaa na wewe tena. Najua hata wana ukiangalia hiyo hadithi ya Sodom na Gomora walifika mahali ambapo Mungu sasa anaona hii imefika kwenye kiti changu. Alafu ndio akafanya kitu. Sasa tunafanya Mungu kizungu inasema God steps in. Wakati anaona hapa umefika bio. Mwalimu Eric, tunaambiwa kwamba kuna siku za zamani. Njoo ni kama bado ni ukumbusho tu. Endelea mwalimu. Ni siku zilizopita ama siku za zamani mwalimu kama ulivyotangulia kusema. Unaposoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4 na aya yake ni kuanzia 32 hadi pale 39. Unaona mjadala, wacheni tu mjadala kati ya Mungu na wana wa Israeli. Anaambia haya mambo leo watenda kwa mfano ni taifa lipi liliwahi ona Mungu akizungumza na watu wake kutoka kwa moto? Wapi? Hakuna majibu mwisho wa siku. Tena naenda kwingine nawauliza, umeiona popote pale ambapo Mungu anajitwalia taifa kutoka kwa taifa? Bado majibu ni kama hayapo. Anaendelea tena kwa kuuliza swali, ni nani waliotendea mambo ambayo mimi nimewatendea? Unapata kwamba bado hakuna jibu. Ni taifa lipi limeyaona mambo kama hata limesikia kutoka kwa kinywa changu? Asante. Hakuna taifa moja mwalimu ambalo limesikia kutoka kwa kinywa chake. Mwalimu, katika siku hizo zilizopita tunaoneshwa mambo makuu ambayo Mungu alipata kuwatendea wana wa Israeli. Jambo la kwanza. Lakini tena jambo jingine mwalimu ni namna ambavyo Mungu alipata kuwakomboa wana wa nani? Wana wa Israeli. Na anafanyaje? Anawaelekeza mwalimu katika historia ili kwamba apate kutambua huyu Mungu aliyokomboa ni Mungu wa namna gani. Ni yule kwanza ambaye ni muumbaji, ndiye muumbaji samahani, ndiye aliyefanya mambo hayo yote. Mwalimu, kisa cha Mungu kuwatoa wana Israeli kutoka pale Misri ni kisa cha rehema na neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini iishi pale mwalimu, ni kisa cha kushangaza. Mwalimu, mtu anapotolewa, unapokombolewa, ikwali ulisema mwalimu kwamba there is a need, yani kuna haja pia ya kuonesha kwamba umekombolewa. Watu sasa hawakuishi kama maisha. Watu waliofanya nini? Waliokombolewa. Mwalimu, nataka tuongezee pale ambapo mwalimu amefika kwamba kuna mengi tu maajabu mwalimu Dan ambayo yameonyeshwa hapa, na kuna mengi tu ambayo ukiangalia unaona mtu hangesahau na angemuishia Mwenyezi Mungu baada ya kuyaona. Lakini tunaona kwamba pia unajua hawa ni wana wa Israeli wanafanywa hivyo. Sasa swali tunajiuliza, tunataka tujiweke hapo sisi sasa. Tujiweke katika nafasi hiyo. Unajua kuna swali naulizwa inasema ati haya mambo ambayo yalitendekea Waisraeli, sasa hebu tuweke katika sasa wokovu wa sasa. Tuendelee mwalimu. Swali nzuri hilo. Basi hapa hivi kwanza nikurudishe tena nyuma. Yesu Kristo hata pia pale ambapo alikuwa anaishi alinukuu sana Kumbukumbu la Torati. Ona, alikuwa anajaribu sana kuwaelekeza wana wale wa Israeli ambao walikuwa wanaishi naye zile siku za zama zake, kwamba kumbukeni, kumbukeni kule nyuma, kumbukeni kule nyuma. Ukirudi katika historia ya wana Israeli, kuna siku ambao walikuwa wameleta walikuwa wameambia Haruni kwamba Musa amepotelea kule juu, tutengezee hapa mnyama fulani hapa tu, tupige magoti hapa, tumechoka kusimama. Naye Musa akashuka, Mwenyezi Mungu akamwambia, wana wako wamenikasirisha, ondoka, wacha niwafagie wote. Musa ilibidi asimame mbele yake Mwenyezi Mungu akamwambia, neema yako itaonekanaje? Yaani wana wa Misri watafika kusema kwamba umetoa wana wako Misri uje kuoa jangwani. Na Mungu akawa na huruma kwao. Na Mungu akawa na huruma. Sasa mwalimu, rudi kwa swali langu. Sasa hapo swali lako ni itakuwaje yani? Sisi sasa unajua kuna ule wokovu wa Israeli. Na kuna wokovu ambao ni wa Yesu ambao sasa sisi tunaangalia kwa sasa. Unajua ile wokovu wa Israeli pia ulikuwa unaangalia mbele, kwa unamsonda kidole Yesu. Sasa sisi naye tunaangalia nyuma kwa wokovu wa Yesu ambao ama kazi aliyoifanya Yesu. Sasa pengine ndio nilikuwa nataka uambatanishe vitu hivi viwili, historia ile ya wana wa Israeli pamoja na sasa historia ya Yesu
kile kitu alitufanyia sisi kabisa. So dakta pale hivyo ukisoma Biblia vizuri inasema agano lake Mwenyezi Mungu ndilo ishara kuu ya pendo, kwamba zile zama ambayo Yesu Kristo alitoa sheria pale kwa wana wa Israeli pale jangwani ilikuwa ishara yake kuu ya pendo. Na zama hii ishara yake kuu ya pendo ni gani? Ni kutufilia msalabani. Zile vitu mbili zafanya nini? Zaambatana. Kwa hivyo hapa hivi kama sisi wa Kristo ambao tuwaishi muda ama wakati huu kipindi hiki tukisujudia pale chini ya msalaba tutapata neema vile vile sawa ile neema ambayo wana Israeli walipokea pale wakiwa jangwani. Ndio. Pale ambapo walikuwa wanafanya kosa, wanarudi wanaomba msamaha, neema ile ile tu ilikuwa inawafunika. Ndio. Vile vile pia sasa hivi sisi ni msalaba tu. Ukisujudia na kumwamini yule Yesu Kristo. Neema yake tu ambayo iko pale kwa msalaba itakusamea, na ndio hilo hilo tu neema tu pia ilikuwa pale nyuma kwa wana wa Israeli. Kweli kwamba si ati Mungu ni kigeugeu. Alivyofanya zamani ndivyo alivyofanya. Mwalimu Richard, ngawa muda wetu umeisha, lakini tukirudi kutoka mapumziko tulikuwa tunataka tuweke. Unajua ukisoma kitabu cha Galatia 3:29 inasema kwamba sasa wale ambao ni wa Kristo wamekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi pamoja na ahadi. Sasa nafikiri inaonyesha wazi kwamba sisi ndio Waisraeli wa sasa, na kwamba kama vile wokovu ulipatikana Misri, hata wokovu ulipatikana kwetu kupitia kwa Kristo. Lakini wacha tuende mapumziko kwanza alafu tukirudi. Mtazamaji, nafikiri tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza, lakini usiende mbali kwa kuwa tunarudi kuendelea na kipindi hiki chetu cha uchambuzi wa Biblia. Lakini kwa sasa tunasema Mungu akubariki. Mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na nafikiri Mwalimu Richard tulikuwa tunajadiliana kitu. Lakini pengine tutujue kama Yesu alifanya kazi hii yote msalabani kama vile Mungu aliwafanyia Israeli. Mimi inanipasa nifanye nini? Unaposoma kitabu cha Mwalimu, tumia mic kidogo. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 14:12. Ndio. Inahimiza tukio ambayo inafaa tufanye kama Wakristo. Jambo la kwanza, subira. Anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Wala wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu ama imani ya Yesu. Ukweli kwamba alichotenda Yesu Kristo msalabani ni mguzo kwetu kuinua macho yetu kwa kukubali kafara hicho. Lakini kando, shetani pia anatuguza, anatupiga pembe ili tuende pande zote ili tusimtambue katika ule kafara aliyofanya. Amelete magonjwa maishani mwetu, amelete mambo yatufinya ambapo barabara ya kufika mbinguni inakuwa ni finyu mno. Hapo ndipo subira ya watakatifu na washikao sheria zake. Hivyo basi naweza sema kwamba ni changamoto kwetu wa Kristo wa leo ni kwamba tunahitaji kushikilia imani na hakika shetani asipate nafasi kupita kwa maombi ya kila siku. Amina. Mwalimu Dan, nafikiri tukinena juu ya sheria tunamaanisha kutii. Endelea mwalimu. Asante. Hata Biblia katika Samueli inasema kutii ni vyema kuliko kafara. Samueli wa kwanza 15:22. Basi pale Mwenyezi Mungu anataka sana kutii. Kwa nini anataka sana tutii? Anajua kutii itatuondoa katika vikwazo vingi maishani. Hata sasa hivi nikupe tu mfano, ukiwa nyumbani mzazi anahitaji kama wewe kama mwanawe utii ndiposa muweze kuwa na uhusiano mzuri katika pale nyumba. Ona, pia Mwenyezi Mungu anatamania sana awe na uhusiano wa karibu sana na sisi. Na ndio maana ameleta hii swala ya kutii, na kutii ni vyema kuliko kutoa kafara. Mwalimu Eric, Mungu anasema take heed lest you forget. Endelea mwalimu. Jihadhari usije ukasahau. Ndivyo Mungu anasema.
Ni kipi hicho ambacho anaambia wana wa Israeli wajihadhari? Kwa mbio tu kidogo ningependa kusema kwamba unapoambiwa kwamba jihadhari, ina maana kwamba linda. Ina maana kwamba tunza. Ina maana kwamba usije ukaepuka kile kila ambacho umefanya nini? Umeambiwa. Ndio. Sasa wana wa Israeli waliambiwa wajihadhari nafsi yao ili kwamba wasije wakasahau agano la Mwenyezi Mungu. Nikusomee mwalimu. Mwalimu soma. Deuteronomy ama Kumbukumbu 4 mstari wa 9 inasema. Ndio. Lakini jihadhari nafsi yako. Ukailinde roho yako kwa bidii usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako. Yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali wajulisha watoto wako na watoto wa watoto wako. Mstari wa 20 na ngapi? Na mstari wa 23. Hivi tu saa zingine zinanifeli. 23 inasema, take heed to yourselves, lest you forget the covenant of the Lord, your God, which he made. Sasa anawarudisha kwa ahadi ambayo ile aliifanya. Endelea mwalimu. Asante. Anarudi kwa ahadi ambayo alipata kuitengeza, alipata kuijenga pamoja na wao. Lazima tupate kuelewa ahadi yenyewe ni ipi. Ni kwamba naenda pale kwa ajili, yani anawaandaa kwa ajili ya nchi ile ya ahadi. Na kama ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, bado naamini ni nane pale, inakueleza, inakupa taswira na picha ya nchi ambayo anafanya nini. Ana waandalia. Ndiyo. Lakini ahadi nyingine tena ambayo napata kwamba alipata kuwapa ni kwamba ni kipiche ambacho alipaswa kutunza. Unajua wanaitwa ni taifa tayule, taifa takatifu, milki ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma kitabu kile cha Kutoka 19 na aya yake ni 4 kama sijakosea pale. Lakini anaambia kwamba sasa wakumbuke ni kipi cho anachokumbuka. Ni rahisi tu, ni kwamba ni kipi alichowatendea walipokuwa pale wapi? Utumwani. Jambo la kwanza hilo. Lakini la pili tena ni kipi cho anachopaswa kukumbuka? Pia ni miujiza na ishara alizokuwa amewatendea. Kukumbuka pekee hakutoshi. Lakini unapaswa walinde. Wasiishie tu kwa kulinda, lakini tena waendelee kuwafundisha watoto na hata pamoja na nani na wajukuu. Swali, ni kwa nini hawa watu wapate kufundishwa? Ndio. Kama tulifanikiwa kusoma maandiko utapata kwamba hawa watu lazima wafundishwe ndiposa wapate kutambua matendo makuu ambayo Mungu amepata kuwafanyia. Jambo hilo. Lakini pili mwalimu, kufundishwa tu hakutoshi. Ifike kipindi ambapo wanaishi kama chemichemi ya wokovu kwa mataifa yanayowazunguka kama mashahidi. Asante mwalimu Richard. Tunaona kwamba unajua ametaja pia mambo ya ahadi ambayo ilitolewa tangia mwanzo. Ni covenant, ni ahadi, ni agano. Sasa unajua ahadi ni neno nyepesi. Agano ndilo neno kuu. Sasa tunaona kwamba Mungu anasema nimefanya upande wangu. Sasa upande wa mwanadamu nao ni upi? Unajua agano ina huku na huku. Sasa Mungu kama amefanya upande wake, upande wa mwanadamu ni upande upi? Wajua mwalimu, uwezi ukatunza kile ambacho hujashuhudia na kuyaona. Uwezi. Ya. Anasema kwamba mmeona kwa macho yenu. Ishara kwamba ni kitu wameangaza na wakashuhudia kwamba ni kweli. Hivyo basi anapowaambia kwamba mtunze, na fresh na mwalimu anavyosema kwamba kutunza ni kuhifadhi, kulinda na kuhakikisha kwamba haikuponyoki. Hivyo basi ni jambo la dhamana. Ni jambo ambalo ama tukio ambalo ni ya maana katika maisha yetu katika safari ya Ukristo. Kiasi kwamba tukikubali iponyoke basi kuisha. Lakini ningependa kusema mwalimu ni kwamba hii jambo la kutunza sio tu kutunza kwamba mara nyingi hatulijui. Injili imetangazwa pembeni mwote na hakika inaendelea kutangazwa. Kwa hivyo unapata kwamba kuna ile ulegevu, lapse, ambapo itafanya tukose mbingu. Hivyo basi safari ni mwendo ambao hakika ukiamua kutembea kwayo uishikilie kabisa. Unajua hata Waisraeli walikuwa wanatembea, wengi walikuwa nusu kutunza, nusu kukulegeza kidogo. Tunaona kwamba ile laxity ya kulapse ya kuweka kamba inalegea kidogo itatugharimu safari ya kwenda mbinguni. Alafu mwisho ningesema mwalimu ni kwamba anatushauri kwamba isiwe kwetu tu,
bali kwa watu wetu, ile continuity of the gospel, kiasi kwamba generation hii iko nayo na wengine wako nayo. Na hii ndio changamoto katika kizazi cha leo, kwamba walioanza walijua vizuri sana. Leo hii hakika tumelegeza hata kamba ya kuwafundisha, tunafundisha yale machache tu. Hivyo changamoto kwa kizazi cha leo kwamba inafaa tuegemee mafundisho ya kina kuhusu mambo ya Mungu na sheria ya Mungu. Mwalimu Dan, nafikiri tu hapo poko hiyo point amemaliza naye ndio nataka tuichambue. Unajua Mungu anaposema uwafunze wanapolala, wanapoamka, inamaanisha si kufunza siku ya Sabato peke yake. Endelea Mwalimu. Safi sana. Basi hapo Mwenyezi Mungu anasema uwafunze wanawako, pale ambapo mnaketi kula, mnaketi kuzungumza, wafundisheni. Ni nini wanafundishwa? Lile agano ambalo alipeana wapi? Mlimani Sinai. Na ukirudi hapa hivi ni sheria. Ni sheria. Hii ni sheria wazi. Na hapa hivi umeuliza swali nzuri sana. Si ati kufunza kitu moja tu. Wajua tumeegemea uzito ya kufunza tu kitu moja. Basi na pasipo kuongeza kitu nyingine. Tumeshika kwanza kufunza sana Sabato. Lakini tumetupilia mbali haya vitu zote. Vitu vya maana. Vitu vya maana. Na wacha ni kutume kwa kitabu cha Yakobo. Yakobo anasema vizuri kwamba ukilishika sheria moja na ukose moja, ni kama umefanya nini? Umekosa zote. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anajua tena vizuri sana. Utamfunza hiyo moja, atasahau kile kingine, na kusahau kwake kwa kile kingine atakuwa amesahau kila kitu. Hata ile ambayo utakuwa umemfunza ni kama umefanya bure. Waona? Na tena ikakuja hapa hivi, ukauliza swali nzuri, swali tu nyingine. Itakuwaje yani ile ni mambo yao, inatuhusia wapi kama sisi ambao tunaishi sasa hivi? Waona? Nitakutuma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, sura yake ni ya 10. Hapa ni Paulo sasa anazungumzia Wakorintho. Wakorintho wa kwanza, wajalo wanasema Wakorintho mkongo. Wakorintho wa kwanza 10. Sura ya kwanza tu. Tuanzie sura ya kwanza. Aya ya kwanza. Inasema kwa Paulo anaanziaje tena? Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Sikiza. Wasikiza hapo. Kwamba Paulo ataki tusahau kwamba baba yetu walikuwa chini ya nini? Chini ya bingu. Pale inaonyesha nini? Walikuwa chini ya imaya ya sheria ya nani? Yesu Kristo. Teremka. Nisome mstari wa 11 Mwalimu. Ni tuende shortcut. Tuende shortcut. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Wasikiza hapo hivyo. Hiyo ni wazi. Kwamba hizi vitu zote zilitukia. Na Yesu akaiona ni bora kwamba itufikie kama mifano. Kwamba tusije tukayasahau zile zama ambazo wana wa Israeli waliishi. Akaonesha neema, akaonesha fadhili, akawarehemisha, na ambapo wakakuja mpaka wakafika nchi ya ahadi, wakatoka utumwani. Yesu Kristo hataki kwamba tusisahau. Anataka sana tukumbuke na tuyalinde. Napenda sana vile mkufunzi wangu ameiweka, tuishike, tuilinde, tuitunze. Sheria ni ya kushikwa, ni ya kulindwa, na ni ya kutunzwa pia. Wow. Mwalimu Richard, pengine nirudi kwako kidogo. Kuna wakati ambapo mwanadamu amekula kashiba, yani maana yake ni kuna wakati ambapo mwanadamu ako na mali ya kutosha. Najua mmeongea hapa mkanikumbusha zamani mimi aya nilikuwa naambiwa ni mtu ambaye hafanyi kazi asikule. Asile. Nyumbani tulikuwa tunakumbushwa sana hiyo. Hiyo ndio verse ilikuwa common. But sasa tunapofika hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu amewaahidi nchi. Unaona? Sasa wanapoenda katika hiyo nchi, ni nchi inayo iliyo na asali na maziwa. Haimaanishi asali na maziwa, inamaanisha ina mito ya ajabu, inamaanisha ina mashamba ambayo yanatoa vyakula. Inamaanisha kuna wakichimba chini wanapata dhahabu. Unajua alikuwa ameandika hiyo shaba, alikuwa ameandika katika Kumbukumbu 8. Sasa swali tunajiuliza tunaposoma hii. Je, hatari ya mali ni nini, Mwalimu Richard? Unajua mali si mbaya. Na hata mali inapatikana kwa Mungu. Inasemekana dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu. Lakini hatari ya mali ni ipi? Wanapoambia Waisraeli hawajaona wala hawajaonja shibe. Maana bado wako jangwani.
Lakini jambo la kwanza wanaambiwa ni kwamba lakini jangwani walipewa shibe. Lakini kitabu kwa macho yao ilikuwa kichwa ngumu. Hawakuridhika ile chakula. Ndio. Kwa hivyo kabla hawajapewa nafasi ya kujua kwamba wanaambiwa picha ilivyo kule mbele. Kwamba mbele ni sawa. Kuna watu wanasema hivyo. Mbele iko nini? Iko sawa. Kuna chakula, kuna mito, kuna asali, kuna maziwa. Na wanaonya kwamba huenda mlikuwa waaminifu kwangu kwa sababu mlikuwa katika shida. Ndio. Mtakapovuka kutakuwa na shibe. Tafadhali msibadilike. Kwa sababu sio kwa nguvu zenu mkayapata, bali mkumbuke Mungu ambaye aliwapa nafasi kuwasafirisha katika jangwa na kuwavusha mpaka nchi ile. Mali si mbaya mwalimu alivyosema. Mali ni nzuri, maana yote ni wa Mungu. Lakini kama tungetumia mali yetu kutukuza na kumtukuza injili ya Bwana. Unakumbuka kisa cha kijana mtajiri ambaye hakika alikuuliza maswali yote akasema kwamba hayo nimetekeleza. Lakini moja tu ilimwangusha kwa kuona kwamba ilikuwa ni mali yake. Hivyo basi Waisraeli wanaonya kwamba tafadhalini ukifaulu katika maisha, mwa kuremu katika maisha, tumia hilo mali kuinua kazi ya injili ya Bwana Yesu Kristo. Asante mwalimu Eric, nafikiri muendelezo tu. Asante. Unaposoma kitabu kile cha Mariko sura yake ni ya 4 na aya yake ni ya 19, Biblia inatupatia mfano. Na kama unavyojua kutoka kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 13 na aya yake ni ya 34, nasema kwamba pasipokuwa na mifano Kristo akuzungumza. Hasa unapokwenda pale unapata kwamba mfano mpanzi umetolewa. Na ukiteremka kidogo unapata hasa maana ya mfano ule, that parable imepata kutolewa. Naambia kwamba sasa wale, yani mbegu hile ambayo ilipata kuanguka kwenye miba ni sawasawa na watu wale ambao wanapokea neno. Wanapopokea neno, anasa uchukua lile neno kiasi kwamba lisitende kazi. Jambo la kwanza hilo. Lakini sasa mali, hasa ndiposa Kristo akaambia watu kuhusiana na hatari ya mali. Kama ulivyotangulia kusema walimu ni kwamba mali sio vibaya, ukweli ni kwamba mali sio vibaya. Lakini Biblia inasema nini kuhusiana na hayo mali? Inasema kwamba hasa wakati unayapa mali hayo kipaumbele kiasi kwamba yanamtangulia Mwenyezi Mungu, unaanza kutukuza vitu kuliko aliyevitoa, hapo ndipo kunapokuwa na tatizo. Hatari inaingilia hapo. Hapo ndio hatari mwalimu. Asante mwalimu. Naojua hiyo ndio shida yetu sisi, kwa kuwa miaka na mikaka watu wameanguka hapo tu. Je, ukisoma katika kitabu cha Yeremia 9 mstari wa 23 inasema na tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu yake. Basi 24 anasema bali ajisifuye, ajisifu kuwa ananifahamu na kunijua kwamba mimi ndiye ni, sasa hapo tu ndio shida yenye tunakuwa nayo sisi, kwamba tunasahau vitu ambavyo Mungu ametufanyia. Sasa akitufanyia tunaanza kuabudu vitu tulivyopewa, tunamsahau aliyetoa. Mwalimu, labda hoja moja tu. Mwalimu, tuko na dakika 5 mbaki. Asante. Statement tu moja. Ni kwamba unaposoma Mathayo 6:33 inasema kwanza tutafute ufalme wapi? Mbinguni. Na maana kwamba unapaswa kumsifu, unapaswa kumtukuza yule ambaye anapatiana hivi tunavyo vimiliki. Mwalimu, unanikumbusha kitu, acha turudi hapo. Unajua katika hiyo Mathayo 6, ukianza 25 Mungu anasema usishughulikie unakula nini, unakunywa nini, ama unavaa nini. Alafu anapeleka mfano wa ndege, anasema angalia ndege wa angani. Hawalimi wala, lakini Mungu ana na unajua haimaanishi kwamba ati Mungu anatafuta kiota alafu anatupa ndani. Lakini anaweka mahali penye watapata. Lakini alafu anasema, ukienda mbele mstari wa 32 anasema hayo mambo ndio mataifa huyafuata. Unaona? Sasa hapo ndio topic iko, kwamba hayo ndio mataifa wanakumaanisha, mataifa wanafuata vile watakula, watakunywa. Lakini wewe kwa sababu ni mtoto wangu, kwanza weka macho yako kwangu, alafu vitu hivi mimi ndio niko nazo Sasa alafu ndakupa. Point kubwa. Alafu mwalimu Dan. Mungu anasema kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa. Endelea mwalimu. Swa dakta sana. Hapa Mwenyezi Mungu anataka sana tukumbuke kwamba hakuna kitu chochote chetu.
ulikuwa mtumwa, mtumwa ananga kitu chake. Ni kama sasa upeleko nchi ambayo ni ya ugaibuni. Hakuna kitu chako kule. Hapo unaweza jisifu kuna shamba ya baba, lakini kule hauna shamba ya mtu yote. Kwamba Mwenyezi Mungu anataka sana tukumbuke alitutoa mali ambapo hatukuwa na kitu. Hatukuwa tunatamanika. Hatukuwa watu ambao tunaweza tajika mahali ikue kuna furaha. Unajua wana wa Misri walikuwa wanasikia jina la Israeli wanakasirika. Ni kama yani umeleta a poisonous spill to them. Sasa hapa pia Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba alitutoa mbali tukiwa watumwa. Alitutoa dhambini. Akatutoa dhambini. Yani utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi ndio kitu kuu hapa ya utumwa. Ambao ni mada yetu hii. Kwamba tukumbuke alikotutoa kule utumwani mwa dhambi, pale ambapo shetani alikuwa ametufanyia kila kitu. Yeye akakuja akatutengeza matope ilikuwa imekanyagwa akaibonda bonda akatengeza kifaa ambacho cheza tumika mbele ya macho yake. Asante mwalimu Eric. Ndio. Unajua tukiangalia sisi tuna wale wa Kristo wa leo. Ni muhimu vipi sisi kukumbuka kile kitu ambacho Mungu alifanya kupitia kwa Yesu. Asante mwalimu, barikiwa, swali nzuri tu. Naposoma kitabu kile cha Waefeso sura yake ni ya 2 aya yake ni ya 8 hadi pale 13. Lakini mimi napenda sana 5 na 3. Inasema kwamba sio kwa sababu ya kitu chochote ambacho nimekitenda niposa mimi nipate kuokolewa, la hasha. Ni kwa sababu ya neema. Wazungu wanaita grace. Ndiyo imepata kutuokoa. Mwalimu, sasa ni kipi cha ambacho Kristo alichokifanya? Kwa mjibu wa maandiko matakatifu ni kwamba akamtoa mwanaye wa kipekee. Ili kwamba kwa kifo chake Mungu wetu kwa kifo chake, yaani kwamba kwa kifo chake tupate uzima wa milele. Lakini kabla kukombolewa tulikuwa utumwani. Kama sio kifo chake hakuna jambo lolote ambalo lingepata kutokea. Mwalimu, kuanzia mstari wa 8 anasema nafikiri kwa ya kali sana. Kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Ni kipawa cha Mungu. Alafu anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kuna watu wako na shida sana mwalimu Richard na hapa. Kwa sababu watu wengi hakika wanafikiri matendo yao ni ya wokovu, ndio inaleta wokovu. Sijui pengine uasia unaweza wapa. Kabla niende hapo mwalimu, ndio tunakusha juu kidogo kuhusu mambo ambayo Mungu ametuagiza tuyatimize na tuatekeleze kama sheria, ishara ya kumbukumbu. Unapata kwamba mtumwa alikuwa hana huru. Lakini baada kuwa huru tutimize sheria sabato. Tutunze sheria ya makambi ambapo inaitwa kwamba the feast of the tabernacles. Na kisha baada hapo kwamba tujali masla ya wengine. Kwa sababu katika uhuru wetu kuna wengine pia bado wako katika mataka ya dhambi na hali ya kutojiweza. Hivyo basi tujali masla yao. Kuna katika swali lao lako ambalo umeuliza kwamba kuna wengine wanahisi kwamba Ukristo ni wao, labda ilianza kwao ama wao walianza mapema kabla wengine. Point ni hii. Watu wengi wanafikiri kutoiba, kutofanya uzinzi nini ndio wokovu. Hatuwezi nunua wokovu kwa tukio lolote ama tendo lolote nzuri. Yote ambayo tunafanya mazuri ni chemichemi ya ukoo ambao tayari iko kwetu. Hivyo basi inakuwa ni ishara kwamba tumeokolewa. Hivyo basi unapofanya mema, hiyo ni ishara kwamba ukombozi uko kwako. Lakini kutotenda hayo, unajua pia ni zizi wengine wa Bwana ambao bado wako nje. Na katika ule ushuhuda na mkono wa udari, Bwana bado anawahitaji, atawaita waje zizini. Unajua ukisoma mstari wa 11 inasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa mataifa kwa jinsi ya mwili. Mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa. Yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Alafu sikia verse 13. Lakini sasa. Hapo ndio utamu wa maneno huko. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Sasa kama kuna mwokozi
aliyenifia mimi akanitoa katika hali ya utaifa, akanipa uwezo wa kuwa mwana wake, nihesabiwe katika familia ya Ibrahimu, hakika nitamtii. Kwa sababu ni nini ambacho hajanifanyia? Ni nini hajanifanyia? Kama alishusha, alishuka mwenyewe, akatoa namna ya mtumwa, akafanana na mwanadamu, hakika mimi niko radhi kutaka kumtii, kwa sababu kwanza alinipenda mbele. Sasa kama alinipenda mbele, hata mimi nitampenda. Na unajua anasema nini? Ukinipenda. Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Lakini kabla tuondoke hapa, mwalimu wetu Richard, tufungie kwa ombi. Tunaomba. Imekupendeza leo hii utukumbushe katika kitabu chako cha Kumbukumbu la Torati kwamba hakika haistahili kusahau. Tunajua kwamba hatari ya kusahau ina madhara mingi, na hakika tutajipata katika hali ya kusahau historia yetu na zaidi Mungu wetu. Wote ambao wametazama kipindi hiki, wakumbushe kwamba hakika ni dhahiri wazi kwamba tuyakumbuke makuu ambayo ulitendea. Asante kuongoza wapendwa ambao walishirikisha kipindi hiki pamoja na mshirikishi, na zaidi tumike katika vipindi vingine kwa uwezo na wema wako. Kuwa nasi katika sabato la kutakatifu, ni katika jina la Kristo mkombozi wetu. Amen. Asante ni walimu, Mungu awabariki sana. Mtazamaji, tunakushukuru pia kwa kujumuika nasi. Na asubuhi nafikiri kipindi hiki kitarudiwa, ama utaona tena kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Lakini kwetu sisi hatuna la ziada, tunakuaga tukisema Mungu akubariki. Amina.